Mbona unaova react? It's just si walikuwa na fire juu, hawajafire it. He was saying that nimefika tu hivi home. Tunaenda kupiga hivi kona ya kuingia home. Guess what? Bullets. Guy. Na nimetoka tu kuambia God asante because nikuja home because of my dreams. Azim. Sasa niko like nakumbuka kwa mashida zangu nasikia kuepa. Angalia watoto wanapita tu hapa, mimi siwezi. Guy ne dige. Wewe uko shughuli zako na uko na gari yako. Unaenda shughuli zako juu ya kujia chuma. Na oh marisasi. Sasa ndio mnapigwa ni juu ya watu wa chuma? Hata si risasi. Ni hizi ni nini? Rubber bullets. Rubber bullets. Oh. Oh, guy. Na matia gas za uji. Sawa, wazi. Usim skinny story. Matia gas za uji. Any hour say. Atiwezi uende si kwa shughuli zako. Na gari yako. Na gari yako. Guy. What? Look at this. So anyway, yeah, yani so by the way, this is what we mean when we say we come from the ghetto. And honestly, my prayer is that very soon tutatoa wazazi wetu ghetto, our Amen. Siblings ghetto. In Jesus name. Ghetto ni kwa but man, life ni hard. No, we need to introduce them to the soft life, yeah? Amen. To the good life. In Jesus' name, amen. Yeah, so, manze, yani watu kujabo, mwoshene, wajui mahali mtu wa manze, you know, tumetoka ghetto. No, tumetoka ghetto. Wajui dreams zako za kutoa manze, manze, aki. Kuzo unajibu kufanya kitu kadogo, kuja tukuonge. I know, but anyway. Bado cheki sasa kwa. Gari imekwama. What is this? Are you sure unataka kujipata safi sasa? Basi uingie. Wacha nitoke nitembee. Imefinywa. Sewage mixed with rain water. Yeah, so this is how things are here. Sasa tutafanya aje love? Sini na gari imekata kupita. Oh! Aje? Sama Leon. Piri. Salimia watu. Sasa Mohu, how are you? Hey Mohu. Hmm? Hapa watu wanaishi aje? Kweli unakaa aje? Siko tu sawa. Unakaa tu sawa. Salimia watu. Umetoka kufanya nini? Homework. Oh, tuition. Salimia watu. Hi guys. I'm gonna log off. Hi guys. Hi guys. Mbona unako mshy? No. Hii ni hizo mam. Ati unasema aje? Hizi vitu nasikia kama sidaigia kwa gani eyelashes. Ukiendelea kublinguzo by the way uingia. Eh. Inabidi uitwe surgery inaenda kutolewa. Wacha. Eh? Unaona kuna shindi. Eh? Wewe? Ana look tu. Eh, aje tani mteremshia. Yeah, jam. Eh? Oh yeah, hiyo tunaenda saa hii. So guys, I was just about to start this video to tell you how sasa gari yako iko na kashida kiasi. Yaani watu kwa barabara huaga concerned. Eh, wanagongela. Wewe, hebu simama, hiyo gari. So guys, kuna mahali nilienda nikagonga shimo. So kuna kitu imehang chini ya gari. Mm-hmm. And I'm telling you everywhere I go, everyone wants to stop me. Mbaka wasee, karibu msia kugonge na gari juu venye anakuja. Amekuja mbele ya gari yako, kika amepiga break yako like, wes mama manze gari yako, kuna kiki. Iko like, what? Suta kwa accident. So, it's... We appreciate the concern, but yeah. Sometimes it's too much. It's too much, eh? Mm. Manze wasee wanaweza kuwa rada yako, mbaka ye mwenye uko like, okay, what do I do about this? So guys, thank you so much Manze for premiering with us. That video was amazing. I hope you enjoyed. And wacha nataka kupitia services Manze nifungiwe hiyo kitu kabla wase kwa barabara wanipige. Wako like wewe ukikosa kutengeneza hiyo gari wewe tutakumaliza. Nikia wapi nishago? Eh, venye tuliwenda ushago. So by the way guys, the project is coming on so well. Let me tell you something. So Jana, I want to tell you something we have added. Yani tumekuwa tu tukienda tuki add some few things.
So guys, that's the update. Tumefika services, at least watu waache kuniangalia kama mtu mwenda wazimu. I think people feel entitled when you look careless. No, not really. They just want to assist. They want to help. Maybe one other new jui. Exactly. Yeah, it's so possible that mtu ajui. Yeah. Amchomez. Bwana Yesu asifiwe. Niingie wapi? Hey, kuna shida iko hapa. Niingie hapo. Watu wanataka kunichapa kwa barabara. Kwa nini? Wanaangalia chini wananiambia, "Wewe, wewe, simama, simama." Hata si nimeiona tu ukiingia. Umeiona huko nyuma? Sasa tuingie. Wewe, unaona unachukua services. Yeah, so guys, tumewasili services and for all your mechanical needs, especially for German machines, this is the place. Hata sasa hivi nikiangalia tu nje naona Mercedes, Range Rover, Mercedes, BMW and another BMW. So you know that your car is safe here. Car. Wewe wewe. Tukoka jengo umejileta tu mwenyewe kwa kichinjio. Eh, na una kama mrembo wewe msupa. Eh? Eh? Wewe wewe. Ebu shuka. Ali usimame wa kuone wenyewe wasiseme wewe kabia na chocha juu ni wife yake. Abu abu so. Buda. Cheki wewe. Wewe unaona msupa wewe. Cheki msupa kusimama. Anaitwa wife mom boss. Huu ni mzito huyu. Ni wife mom boss. Wife mom boss. Unakaa mrembo sana baby girl. Thank you. Na abi slesu igio nywele pia. Mecheza kama. Ayo nywele, iyo nywele, iyo nywele. Ni moro kuruka. Mbaya sana. Yeah? Mobutu, Mobutu na ambia msupa venye ameweza huko huko umepiga magoti na kona taa kupropose. Bwana, gari na propose ya auto. Oh, una propose?